Asa siyo hapo ndo unachokula hicho jopewa. Mimi nimeagiza hiki. Hii nani kaleta? Ah yani unapewa bonus. Ukiagiza hiyo unapewa na hiyo kwa nini? Anasema kama kuna bonus. Jamani. Inajulikana kwa kutengeneza haya ni manini kwa pancake. Pancake. Chapati sasa. Hizo ni bread cake. Kwani chapati inaitwa pancake? Bora ndugu yako kaamua agize baga tu. Nimeisha hiyo. Afu wewe hiyo baga ina hata nyama. Yeye nyama ya mbili tena. Ukipika unatakiwa uone kama kuna asali tu. Unanichanganya sana. Hebu niache nianze kula kitu kimoja. Mimi nakula nichoagiza nikimaliza ndo nitakula. Kwa maana kama kuna kitu kwa pamoja.